Waziri Mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa amesema serikali ya awamu ya nne haitakuwa na huruma kwa wafanyakazi wazembe na wasiotimiza wajibu wao ipasavyo. Mheshimiwa Lowassa ametoa onyo hilo wiki hii hapa jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa ofisi yake ambao walikusanyika kumlaki wakati akiingia ofisini humo kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe kushika wadhifa huo. Waziri Mkuu amesema serikali mpya ingependa kuona wafanyakazi na wananchi kwa jumla wakibadilika na kufanya kazi kwa bidii. Amesisitiza kuwa wananchi wana mategemeo makubwa kutoka serikali ya awamu ya nne, hivyo hata kuwa na huruma na mfanyakazi yeyote atakayeshindwa kutimiza wajibu wake. Matumaini ya wananchi ni makubwa sana. Ni lazima tuyajibu matumaini hayo kwa kuchapa kazi kwa kasi mpya, kwa ari mpya na kwa nguvu. Mimi naomba tushirikiane na mimi nawaahidi ushirikiano wangu. Lakini sitakuwa na msalie mtume kwa mtu yoyote ambaye anachelewesha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Yeye hapo sina msalie mtume. Ni kazi kazi basi. Mheshimiwa Lowassa ambaye ni mbunge wa Monduli aliapishwa mjini Dodoma wiki iliyopita na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa waziri mkuu baada ya kuthibitishwa na bunge kwa kura 312 kati ya kura 314, na anachukua nafasi ya waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye aliyeshika wadhifa huo kwa vipindi viwili vya miaka 5.